Sasa hakuna maafa mabaya tumewahi kuona hapa usipokuwa mwaka huu mwezi wa pili. Watu waleji walikuja maombi hapa saa 7 usiku. Wakaomba paka kufika saa 9 moja yao alikamatwa na roho. Paka akaenda hivi hivi akaanguka chini paka akaaga dunia. Alikuwa ni kijana mmoja ambao ni mwaka 24. Ya. Hiyo ndio ile tangu nisaliwe hiyo ndio niliona. Na pengine kitu kama wanyama unini hapa hivi kwa sababu ya wanyama mnyama ile iko hapa ni nyani tu. Na kuna mnyama yote iko hapa ambao inaweza kufanya makosa. Na sijui pengine kama hii mawe yenye iko hapa mmewahi jaribu kama community ama pengine jinuona mawe imejaa hapa pengine mtu aweze kupasua ajenge nayo kitu kama hiyo ama mawe iko tu. Hii mawe ni ngumu sana kupasua. Sinaona iko nyingi na kuna mtu amejenga nayo ama kuna mtu amegonga kama kokoto. Sinaona hata kama hile. Watu wanachukua tu nje ndio nakuja kupasua kokoto. Na mambo kama kwa mfano juu mnasema mlipata hii mawe hapa. Sijui kama kuna tukio pengine mawe na pengine labda hii mawe labda inaendelea kumea ama amjui. Tangu tusaliwe tunaona tu ikiwa hivi. Tangu tusaliwe ni iko tu hivyo. Vile iko hivi. Hakuna cha kuendelea mbele na hakuna cha kurudi nyuma. Hivyo tu.